Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema kwetu. Ametupigania, ametutetea usiku kucha, ametujalia kuiona tena siku nyingine mpya nzuri na leo ya ajabu. Maana hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Nikupongeze mpendo wangu uliyepata kibali na neema hii. Nikukaribishe sasa katika nuru yetu ya siku. Na neno letu linalotuongoza ni kitabu cha Zaburi 41 mstari wa 5. Zaburi 41 mstari wa 5 nasema, adui zangu wananitaja kwa maneno ya mabaya, atakufa lini ili jina lake lipotee. Adui wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini ili jina lake lipotee. Kuna adui, kuna maneno mabaya, kuna kifo, kuna kupotea. Hivyo vitu vipengele vipo hapo kwenye huo mstari. Kumbe kuna adui, kuna kutaja, kuna maneno mabaya, kuna kufa, kuna kupotea. Walichokilenga ni wewe upotee, ni wewe uharibike, ni wewe ufe, ni wewe ushindwe. Kwa jina la Yesu tunaenda kubatilisha kila mauti iliyopangwa, iliyoandaliwa juu yetu, juu ya watoto, juu ya kazi, juu ya afya. Chochote ambacho kuzimu imekielekeza, chochote ambacho kuzimu imekipanga, chote kikaharibiwe na kubatilika kabisa katika jina la Yesu. Bali tumsihi Mungu awe nasi katika siku nzuri tena nyingine ya leo, na tujalie atupe neema ya kutembea pamoja na yeye na kutufanikisha katika njia zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendo wangu, tutakwenda mbele za Mungu kuomba. Lengo letu ni kuomba. Lengo letu ni kuomba, na huo ndio mstari utakaotuongoza. Hata ikiwa ni mchana, soma huo mstari, omba. Ikiwa ni jioni, soma huo mstari, omba. Lakini siku ya leo tunaangaziwa na huo mstari. Tujue kwamba hayo mambo yapo, lakini Mungu yuko upande wetu. Yeye aliyeshinda kifo na mauti. Amen. Yeye alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama Kristo alikufa na kufufuka, hata kama wanasema atakufa lini ili jina lake lipotee, hatutapotea katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu Kristo Yesu alikwisha kufa na kufufuka na yu hai hata sasa. Na ndio maana nasi hatuwezi kupotea, kwa sababu aliye asili yetu yeye yuko hai. Amen. Basi tutakwenda mbele za Bwana, tutakwenda kuomba. Mpendo wangu usiache kuomba, mpendo wangu usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe hapo. Nikusihi tu wewe gusa hapo, tumika pamoja na mimi ili tuwafikie wengi. Lengo tuombe. Kuna mtu anaweza kukutana na mstari kama huu, alikuwa amechoka, moyo wake ukainuka, akapata nguvu ya kuomba. Kuna mtu alitamani aombe, lakini ajui atasimamia nini, aanzie wapi. Lakini kisha kuja nuru kama hii ikamwangaza, naye anasimama, anaweza kusogea. Kwa hiyo kuombe, mtu wa Mungu, usiache kutumika pamoja na mimi. Utatumika kwa njia hiyo, tumika na mimi kwa njia ya sadaka, ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna kinachokwenda bila pesa. Kwa unapotoa sadaka yako, na mimi unaniwezesha hata kununua bando, na niwezesha kufanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya, ili mwili wa Kristo ukapate kujengeka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe. Kitu cha kwanza, tutakwenda mbele za Mungu mshukuru kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kwetu. Jambo la pili, tutakwenda kuomba toba. La tatu, tutamsihi Roho Mtakatifu atusaidie. Jambo la nne, tutakwenda kutiisha vyote ambavyo vinaweza kutuzuia sisi kuomba. Na jambo la tano, tutaanza kuomba kwa habari ya huo mstari kwa namna ambavyo unavyotuelekeza. Haleluya. Basi tutakwenda mbele za Mungu na kuomba. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu, uliye mwema, uliye nguvu yetu, asili yetu, uzuri wetu, ngome yetu, msaada wetu wa karibu. Wewe uliye maficho yetu, tunayekukimbilia wakati wote. Wewe uliyetupa ruhusa, uliyetupa kibali, hata wakati wa taabu tukukimbilie, hata wakati wa furaha tukukimbilie, hata wakati wa machungu na majonzi tukukimbilie. Umefungua milango ili sisi tuje kwako kwa kadri tunavyopenda. Ukaweka utashi na uyali ndani yetu, Bwana. Mungu, ninakushukuru kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Ninakushukuru jemedari kwa sababu hakuna mwenye nguvu kama wewe. Ninakutukuza kwa sababu hakuna mwenye ukuu kama wewe. Asante Mungu mwaminifu, maana peke yako unaishi. Asante Roho Mtakatifu, maana peke yako unatenda. Heshima na nguvu na mamlaka vyote ni vyako. Wewe peke yako mtakatifu, Mungu wa Israeli. Wewe tu ni Bwana,
hakuna kama wewe Jehova mfalme mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu usiyelala, usiyetuacha. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu mfalme, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, ni wewe tu nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe mfalme amani, ni wewe Baba, ni wewe ni wewe Mungu utupendaye, ni wewe usiyelala, usiyesinzia, maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Ni wewe Mungu uliye mlinzi wetu, ni wewe Bwana unayetutetea na kutupigania, ni wewe Mungu mfalme amani unayetuwazia mema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, mfalme wa utukufu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe umesema ulali wala usinzi kwa ajili yetu. Wewe peke yako uliye mlinzi, uliye mwaminifu, uliye kinga, uliye uzio, uliye wigo. Wewe tu tumaini letu, maficho yetu, msaada wetu wa karibu, nuru yetu wakati wa giza. Ni wewe Mungu unayetutendea mema, unayetuwazia mema, usiyelala, usiyechoka kwa ajili yetu, unayetuita na kutuvuta katika pendo lako tukiwa waovu na wachafu. Unasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwaminifu, mfalme wa wafalme, Baba utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo mwokozi wetu, Baba mwenye nguvu, Baba wa utukufu, Baba Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Wewe tu Bwana unaishi, unaistahili. Wewe tu Bwana unayetenda. Wewe tu jemedari. Wewe tu Mungu, hatuna kama wewe, ni wewe peke yako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya siku nzuri ya leo, wewe uliyetulinda na kutujalia kuiona hii siku. Mungu, niko mbele zako tena kwa damu ya Yesu. Ninajua sisi ni wenye dhambi, maana imeandikwa, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa na utukufu wako. Ninasimama na damu yako, Bwana. Naitia damu yako katika malango, naitia damu yako juu yangu, juu ya roho, juu ya nafsi, juu ya mwili. Naitia damu yako juu ya mume wangu, watoto wangu. Naitia damu yako juu ya watu hawa wanaonisikiliza, wa kike na wa kiume, mahali popote walipo. Baba, naitia damu yako Mungu, uturehemu, utusamee, ututakase, utuoshe, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Naomba ukatusafishe na kutuondolea kila dhambi, kila uovu na kila hatia, na yale madhara tuliyoyapata kutokana na zile dhambi tulizotenda. Mungu turehemu, tusamehe, utusafishe kwa hisopu ya damu yako, utusafishe kwa hisopu ya damu yako, utusafishe Kristo, utusafishe Baba, utusafishe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa mbinguni, Mungu mkuu mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, ninakusihi Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye Mungu unastahili sifa, heshima na mamlaka na ukuu na uweza, vyote ni vyako. Niko mbele zako Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, naomba msamaha, utusafishe, ututakase. Nipo nasimama na damu yako katika lango la siku ya leo, nikikusihi Baba, ututakase, utuondolee kila dhambi, uovu na kila hatia, na chochote ambacho kimeachiliwa Baba ukakiondoe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, umesema tumtake Mungu na nguvu zake, nami nakuja mbele zako Mungu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu na nguvu zako. Ninakuhitaji Roho Bwana, na kuhitaji Roho Mtakatifu. Umesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea. Baba, na jicho lako likitutazama, ninaitia neema yako Kristo. Roho Mtakatifu uwe nasi. Roho Mtakatifu msaada wetu, kinga yetu, boma letu, mtetezi wetu. Roho Mtakatifu tufundishaye, karibu uwe nasi, karibu tuongoze, karibu tufundishe, karibu Roho Bwana, karibu
karibu na neema yako, karibu uwe nasi katika jina la Yesu. Ndipo nasimama katika rango la siku ya leo, Bwana, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, katika jina la Yesu. Na achilia hiyo damu yako katika rango la siku, kwenye rango la asubuhi, rango la mchana, rango la alasiri, rango la jioni, rango la usiku. Ninamwaga damu ya mwana kondoo. Ninabatilisha chochote ambacho kuzimu imekikusudia. Ninabatilisha chochote ambacho kuzimu imekipanga. Ninabatilisha chochote ambacho kuzimu imekielekeza kwetu siku ya leo. Baba, natengua kila mashauri yote, maana imeandikwa, walipolala akaja adui yao akapanda magugu, na ukasema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Ninabatilisha kila mashauri ya waovu, mashauri ya waganga, mashauri ya wachawi, mashauri ya waovu, mashauri ya watuchukiao, wale wasiotupenda, wenye wivu. Mungu mtakatifu, hayo mashauri yao yanabatilika kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopangwa siku ya leo ili kitupate, kuanzia masaa ya asubuhi, mchana, alasiri na jioni na usiku, ninapeleka damu ya Yesu Kristo. Ninabatilisha ila zao, natengua makusudio yao, maana umesema unatengua mashauri yao, na hiyo mikono yao itatimiza huo uovu wake. Kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu chochote ambacho kimepangwa, chochote ambacho kimepandwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Maana asema panda sio lipanda, Baba mbingu itang'olewa. Na ng'oa kila mapando ya uharibifu, na ng'oa mapando ya ajali, na ng'oa mapando ya uongo, na ng'oa mapando ya kushindwa, kutokufanikiwa, mapando ya hasara, baraa, nuksi na mikosi. Baba, na ng'oa kila yaliyopandwa, na ng'oa yaliyopandwa na kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kimepandwa ambacho si cha Mungu, na ng'oa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Ninapanda uzima, amani na mafanikio, napanda ustawi, napanda habari njema. Ninatengua kila habari mbaya siku ya leo, maana imeandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Tunapishanishwa na miguu ya habari mbaya. Hiyo miguu iliyobeba habari mbaya ninaiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu hiyo miguu ya habari mbaya, ninaharibu hiyo miguu ya habari mbaya, ninaharibu hiyo miguu ya habari mbaya. Kila waliobeba habari mbaya, Baba, tunapishana kwenye ulimwengu wa roho, tunajitenga nao. Na watenga watoto wangu, natenga biashara zetu na kazi zetu na kule maofisini. Mungu, ukatutenge na hayo mabaya. Baba, ukatutenge na hayo mabaya kwa damu ya mwana kondoo. Ukatutenge na hayo mabaya, ukatutenge na kila mabaya, ukatutenge na kila mabaya kwa damu ya mwana kondoo. Na ng'oa yaliyopandwa kwenye biashara, yaliyopandwa kwenye ndoa, yaliyopandwa kwenye kazi, yaliyopandwa kwenye afya, yaliyopandwa kwenye mikono, yaliyopandwa kwenye miguu. Baba, yote na ng'oa yaliyo kinyume na Bwana. Mungu, tunafuta na kuharibu chochote ambacho si chako Kristo. Baba, kwa damu ya mwana kondoo tunajikung'uta navyo, tunavitengua na kuviondoa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunajidhabihu mikononi mwako, tunaomba ulinzi wako Kristo, maana umesema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Kumbe wapo watenda mabaya wanaotafuta kudhibitisha hayo mabaya. Baba, katika jina la Yesu, njia zao ziwe giza na uterezi, njia zao zikaharibiwe, wasipate mahali pa kupita kutufikia. Hao watenda mabaya tunapishana nao, hao watenda mabaya tunaziba njia zao. Hawatatupata wala hawatafanikiwa, hawatayatimiza walioyakusudia, waliotumwa, walioelekezwa kwao. Kwa damu ya mwana kondoo tunavuruga kila kalenda zao, tunabatilisha makusudio yao. Ninavuruga chochote ambacho kimepangwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, na iwe dhabihu siku ya leo. Bwana, ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uwe nasi Roho Mtakatifu kutusaidia, uwe nasi Mfalme amani ukadhihirike. Maana mtakatifu umesema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Napangua hiyo roho ya maonezi, napangua hiyo roho ya maonezi, napangua hiyo roho ya maonezi. Kila roho ya maonezi napangua, kila roho ya maonezi napangua, kila roho ya maonezi napangua. Natengua roho zote za maonezi, ninavuruga hizo roho, ninaharibu kwa moto, ninaharibu hiyo roho ya maonezi, ninavuruga hiyo roho kwa damu ya mwana kondoo. Na wanaotuonea, na wanaotufuatilia, na wanaotuwinda, hiyo mitego yao inateguliwa. Wanaotufuatilia wanapigwa, wanaowinda kazi zetu, wanaowinda biashara, wanaowinda ndoa, wanaowinda afya. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, vyote vinaharibiwa, vyote vinaharibiwa, vyote vinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo.
katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, natengua mashauri yao, natengua makusudio yao. Mungu, tunaitakasa hii siku, tunaiweka mikononi mwako. Ongoza hatua zetu Bwana, linda tulinde kila mahali tutakapokuwa, tufiche damuni mwako, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Ninafuta kalenda zote za uovu, hiyo saa iliyobeba uharibifu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya asubuhi na mchana, alasiri na jioni na usiku. Baba, hizo masaa na dakika, Mungu ukatusaidie, ukatutoe tukiwa salama kwa damu ya mwana kondoo, ukatutenge na kila mabaya. Baba, neno lako limesema adui zetu wanatutaja, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lili jina lake lipotee. Baba, katika jina la Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na maneno maadui waliosimama, walioinuliwa, waliopangwa ili kusababisha uharibifu, au waganga, wachawi, washirikina, warozi, wenye ila, wenye wivu, wasiotupenda, watuchukia, waliosimama, wakisha wanaachilia uharibifu, wakisha wanaachilia mauti kwa damu ya mwana kondoo. Wanaotutaja Bwana, hayo maneno walioyatamka, hayo maneno walioyanena, hayo mabaya walioyapanga, walioyakusudia Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, hayo maneno ya kwamba tufe, waliotengenezea ajali, waliotutengenezea kushindwa, waliotengeneza mauti kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye afya, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye malango yangu yote, ninapangua hiyo mauti, ninapangua hiyo roho ya mauti, ninaipangua hiyo roho ya mauti, hiyo mauti iliyoelekezwa marangoni, iliyoelekezwa kwenye majina, iliyoelekezwa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye afya. Hiyo mauti inatenguliwa kwa damu ya Yesu, hiyo mauti inaharibiwa kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila nguvu ya mauti, hiyo nguvu ya mauti inaharibiwa, hiyo mauti iliyoelekezwa inaharibiwa, na maelekezo yake yanabatilika, na maelekezo yake yanabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Naharibu hiyo nguvu ya mauti na maelekezo yake, naharibu hiyo nguvu ya mauti na maelekezo yake, naharibu hiyo nguvu ya mauti na maelekezo yake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na watenda kazi wote wa shetani walioachilia maelekezo, walioachilia matamko, walioachilia manuizo, na batilisha manuizo yao, na matamko yao yanabatilika, na matamko yao yanatenguka, na mashauri yao yanapinduka kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu kila njama, mikakati yao inaharibiwa, makusudio yao yanaharibiwa, mipango yao inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo njama zao zinaharibiwa, hiyo mikakati yote inaharibiwa, iliyopangwa na waganga, iliyopangwa na wachawi, iliyopangwa na wenye hila, wenye wivu, wanaotuwinda, wanaotafuta uharibifu, wanaotafuta kuona tukiharibiwa, wanaotafuta kuona ndoa zinaharibika, wanaotafuta kuona ndoa zinavunjika, wanaotafuta kuona tunafukuzwa kazi, wanaotafuta kuona tukidhalilika. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, hayo maelekezo ya watendakazi wa kuzimu wanapigwa, yanabatilika, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Ninapangua chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa, kilichoelekezwa, kinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Hayatasimama wala hayatafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Havitafanikiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Napangua hiyo roho ya mauti, navunja na kupasua kila majeneza yaliyoandaliwa, yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Maana umesema atakufa lini ili jina lake lipotee. Kumbe kuna mauti iliyotengenezwa, na mauti mahali liko Baba, kuna majeneza, kuna sanda. Oh Mungu mtakatifu, ninapasua hayo majeneza, ninavunja na kupasua kila aina ya jeneza yaliyoandaliwa kutuzika, yaliyoandaliwa ili kutuingiza humo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninapasua hayo majeneza yaliyozika biashara zetu, yaliyoandaliwa kwa kazi zetu, yaliyoandaliwa juu ya ndoa zetu, yaliyoandaliwa kwa watoto wetu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Nafuta nyimbo za misiba, nyimbo za misiba kwenye masikio yetu, nyimbo za misiba ndani mwetu, hizo picha za vifo Baba, kwa damu ya mwana kondoo, hizo kumbukumbu za vifo ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta hizo nyimbo kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu. Ninafuta hizo nyimbo, ninafuta hizo nyimbo za vifo, ninafuta hizo nyimbo za vifo kwa damu ya mwana kondoo. Kila makaburi yaliyochimbwa, kwa damu ya Yesu tunafukia hayo makaburi. Walioyachimba waingie wao, walioyachimba waingie wao, tunawaingiza wao wenyewe, waliotutengenezea mabaya, maana apandacho mtu ndicho avunacho. Tunawaingiza wao wenyewe, kila vivya kwetu vilivyo makaburi yaliyochimbwa,
tunayageuza wakaingia wao wenyewe. Tunawafukia wao kwa damu ya Yesu. Tunawafukia wao kwa damu ya Yesu. Hayo makaburi yaliyochimbwa kwa damu ya Yesu Kristo tunayafukia. Wanaingia wao wenyewe, wanaingia wao wenyewe, wanaingia wao wenyewe, wanaingia wao wenyewe. Tunawaingiza wao, tunawazika wao, wakazikwe wao kwa damu ya Yesu Kristo, wakazikwe wao kwa damu ya Yesu, wakazikwe wao kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu tunafukua kila makaburi waliozika vitu vyetu, walikozika vitu vyetu. Mahali kazi zetu zimezikwa, mahali biashara zimezikwa, mahali ndoa zimezikwa, mahali watoto wamezikwa, mahali majina yetu yamezikwa, mahali picha zetu zimepelekwa. Kwa damu ya mwana kondoo tunafukua kila makaburi walioweka kwenye hiyo milima, walioweka kule njia panda, walioweka kwenye hiyo miti. Kwa damu ya mwana kondoo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo kila kilichozikwa kinafukuliwa, kila kilichozikwa kinafukuliwa Baba, katika jina la Yesu. Vilivyozikwa na wachawi, vilivyozikwa na waganga, vilivyozikwa na watesi na adui zetu Bwana, kwa damu ya mwana kondoo naondoa kila aina ya misiba kwenye nyumba yetu Bwana, kwenye malango yangu, kwenye afya yangu, juu ya jina langu. Kila aina ya msiba, kila aina ya kifo kilichotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kinabatilika kwa damu ya Yesu, kinabatilika kwa damu ya Yesu, kinabatilika kwa damu ya Yesu. Ninatengua maneno yote yaliyonenwa juu yetu, yaliyobeba kufa, yaliyobeba kuharibiwa, yaliyobeba kushindwa, kwa damu ya mwana kondoo. Wanataja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inatenguliwa, hiyo mauti inaachiliwa, hiyo mauti inapanguliwa juu yetu na kazi zetu, watoto wetu na ndoa zetu na afya zetu na majina yetu Baba, kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti inaondolewa juu ya majina yetu, inaondolewa hiyo mauti, inaondolewa juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, kwenye biashara. Hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inatenguliwa, hiyo mauti inafutwa, hiyo mauti iliyoachiliwa, iliyofunika nyumba zetu, iliyofunika biashara. Hakuna kinachoenda, hakuna kinachofanikiwa, kila kinachoinuka, hiyo mauti inapigwa, hiyo mauti inaondolewa. Na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu kwenye malango yetu, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo mifugo, kwenye hicho kilimo Baba, kwenye hiyo bustani, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mauti inapigwa, hiyo mauti inaondolewa. Mahali mauti iliko mwagwa, hiyo mauti ilikoelekezwa, iliyoelekezwa kwenye biashara, iliyoelekezwa kwenye ndoa, iliyoelekezwa kwenye afya, iliyoelekezwa kwenye jina, iliyoelekezwa mahali popote Mungu, kwenye hiyo kazi, kwenye hayo mahusiano Baba, hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inaharibiwa. Na aliyeielekeza na maelekezo yake yanatenguliwa, na makusudio yao yanabatilika. Maana imeandikwa, uharibifu na mauti husema. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu yenyewe. Napangua hiyo roho ya uharibifu, napangua hiyo roho ya mauti, napangua kwa damu ya Yesu. Kila kilichosikiwa, kila kilichonenwa na kibatilisha kwa damu ya Yesu. Ninakifuta kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, neno hili halitakuwa wala halitasimama. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha hayo maelekezo, natengua hayo makusudio, nafunga kila malango ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Chochote kilichoelekezwa, walichokinena, walichokipanga, hakitatupata kwa damu ya Yesu. Ninafuta hiyo mauti na iondoa kwa damu ya Yesu. Mauti, kuwa wapi kushinda kwako? Maana kumepimwa. Na achilia damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Yesu Kristo mwenyewe. Ninaondoa mauti, ninamwaga uzima. Naondoa mauti kwenye biashara, naondoa mauti kwenye ndoa, naondoa mauti juu ya jina langu, naondoa mauti juu ya sura yangu, naondoa mauti juu ya ndoa yangu, naondoa mauti kwa watoto wangu, naondoa mauti kwenye nyumba yangu, mauti kule jikoni, mauti sebreni wa dining, mauti kwenye korido, mauti kwenye uwanja, mauti bafuni, kila mahali mauti ilikokaa. Napeleka damu ya Yesu Kristo na mandari masanda. Maana nasema napajua uketipo nipo kilipo kiti cha enzi cha shetani. Baba, mahali tulipo wenda ndiko mauti ilikokaa. Hiyo mauti kwenye kiti cha kazi, hicho kiti kule ofisini, hiyo mauti kwenye hiyo biashara, hiyo mauti mahali ilikokaa Baba, kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti iliyoko kwenye jina, hiyo mauti iliyoelekezwa kwenye biashara, hiyo mauti iliyoelekezwa kwenye huduma, hiyo mauti iliyoelekezwa kwenye utumishi, hiyo mauti inapanguliwa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inafutwa, inaondolewa kwenye hiyo kazi, inaondolewa kwenye hilo shamba inaondolewa kwenye hiyo mifugo, inaondolewa hiyo mauti kwenye koo, inaondolewa kwenye pingili za mgongo, inaondolewa mauti kwenye figo, inaondolewa kwenye kizazi, inaondolewa hiyo mauti
katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa Baba, kwa jina la Yesu. Hiyo mauti inapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Vilivyozikwa vinafufuka, vilivyozikwa vinafukuliwa. Ninatoa kila kilichozikwa, chochote kilichozikwa, kazi zetu zilizozikwa, majina yaliyozikwa, biashara zilizozikwa, ndoa zilizozikwa Baba, vinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu napambanisha kila mauti kwenye mlimwengu wa roho, mauti ya Yesu Kristo na mauti iliyoachiliwa kwenye malango yetu. Mauti kapite, kifo cha Yesu msalabani ando ribo sanda. Napambanisha kwa jina la Yesu, napambanisha mauti, napambanisha kila aina ya mauti kwenye malango yangu na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Napambanisha kwenye ulimwengu wa roho, napambanisha kwenye ulimwengu wa roho hiyo mauti ya Yesu Kristo msalabani na mauti iliyoachiliwa kwenye malango Baba, napambanisha kwa damu ya mwana kondoo kila aina ya kifo na makaburi yaliyofunikwa. Mungu mtakatifu mfalme Baba, katika jina la Yesu, kifo chako pale msalabani, makaburi yalifunuka, wafu walitoka katika jina la Yesu Baba, kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya kifo chako msalabani ikapite sasa kila eneo, mahali ambapo vitu vyetu vimekufa vikafukuke na kutoka, vikafukue na kutolewa, vikatolewa kwa jina la Yesu, vikafunuke na kutolewa. Makaburi yafunuke, yatoe picha zetu, yatoe sura zetu, yatoe ndoa zetu, yatoe watoto wetu, yatoe kila kicho cha kwetu. Maneno yote yaliyonenwa na yabatilisha kwa damu ya Yesu. Ninafuta hayo maneno yaliyobeba mauti, nafuta hayo maneno yaliyobeba kushindwa, nafuta hayo maneno ya umaskini, nafuta hayo maneno ya magonjwa, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kwa jina la Yesu, ninaiondoa hiyo mauti, napangua kwa jina la Yesu. Hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa katika jina la Yesu. Kwenye malango inaondolewa, kwenye biashara inaondolewa, kwenye kazi inaondolewa. Ninakataa Bwana mando ribo sanda katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kusaulika kama mtu aliyekufa zamani, walikozika kibali, walikozika hiyo biashara, walikozika hiyo ndoa, walikozika hiyo afya, walikozika hilo jina. Kwa damu ya Yesu Kristo makaburi yanafunuka, picha zetu zinatoka, biashara zetu zinatoka, ndoa zetu zinatoka, vibali vyetu vinatoka, huduma zetu zinatoka. Kwa damu ya Yesu Kristo vinafukuka kwa jina Yesu, vinatolewa kwa damu ya Yesu. Kwenye makaburi yote tunapeleka damu ya Yesu iliyobeba uhai, na vitu vya kwetu vikatoke vikiwa hai kwa jina la Yesu. Tunajitenga na hiyo mauti, tunajitenga na uharibifu, tunabatilisha maneno yao na mashauri yao yanabatilika, na tengua kwa damu ya Yesu. Tunakomboa na nafsi zetu mahali zilikoshikiliwa, mahali zilikofungwa, mahali zilikowekwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ikomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi ya watoto wangu, nakomboa nafsi ya mume wangu, nakomboa nafsi ya baba yule na nafsi ya mama yule, hizo nafsi zilizokamatwa, zilizofungwa na kuachikiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, hautaiachia nafsi yangu kuzimu. Kwa damu ya mwana kondoo hakuna cha kwangu kitakachokaa kuzimu, hakuna nafsi yangu itakubaki kuzimu, hakuna watoto wangu kubaki kuzimu. Kwa damu ya mwana kondoo Mungu ninakusihi, Mfalme wa falme, Baba mwema, katika jina la Yesu ukatutoe Bwana katika uovu wao, ukatutenge Mungu mtakatifu katika jina la Yesu, na hilo mitego tuliotegewa kwa siri na huo uovu ulioandaliwa kwa siri Baba, chochote kilichopangwa, chochote kilichokusudiwa, chochote kilichoratibishwa, chochote kilicholengwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakusihi ukatutoe Baba, ukatutoe katika jina la Yesu, ukatunasue kwenye hiyo mitego, chochote ambacho kimetengenezwa kwa siri ili kutunasa na kuachilia uharibifu. Kwa damu ya mwana kondoo tunapangua hiyo maroho na maneno ya uongo, maneno ya kusingiziwa, maneno yaliyoharibu hatima zetu. Kwa damu ya mwana kondoo kila mauti iliyotufunika, naondoa mauti kwenye malango, naondoa mauti kwenye biashara, naondoa mauti kwenye jina, naondoa mauti kwenye kinywa, naondoa mauti kwenye sura, naondoa mauti kwenye mikono, naondoa mauti kwenye miguu. Navua hiyo roho ya mauti, navua hizo sanda, navua hizo sanda, navua hizo sanda, na kata kamba zote zilizofungwa kwenye mikono, zilizofungwa kwenye miguu. Kwa damu ya mwana kondoo ninavua kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai Baba, katika jina la Yesu ukatusaidie Bwana, ukatuokoe Mungu. Mashauri ya watesi, makusudio yao yakabatilike, yasifanikiwe. Mitego yao ikanasuke kwa damu ya Yesu. Hiyo mitego ikanasuke, hiyo mitego ikanasuliwe. Mashauri ya watesi wetu Baba
yakabatilike, na hizo hila zao Mungu za kutuua hazitafanikiwa. Hayo mashauri yao na hiyo hila iliyopangwa ili kutuua havitafanikiwa kwa damu ya Yesu, havitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Napangua kila mashauri ya watesi, Mungu mtakatifu, na hizo hila za kutuua, kuua hiyo biashara, kuua hiyo ndoa, kuua huo uzao, kuua hao watoto, kuua hiyo elimu, kuua hiyo kazi, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tuponye na adui zetu Bwana wanaotufuatilia, utuponye Mungu, na watesi wetu Yesu wanaofuatilia ndoa, wanaofuatilia biashara, wanaofuatilia utumishi, katika jina la Yesu. Mungu liye hai, takatifu, Mungu wa Israeli, ribashata mandorobokoria rapa sindari makoria, katika jina la Yesu, rapa koria manda. Mungu mtakatifu, tuangazie Bwana, tuangazie Mungu, tuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili Yesu, na kututoa kwenye mauti na kutoa kwenye uharibifu. Wewe uliyeshinda kifo na mauti, ukatutoe na sisi. Toa ndoa zetu, toa watoto wetu, toa biashara zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, utusaidie tusiaibike Kristo. Usiyaruhusu mabaya hayo, usiruhusu hizo aibu, usiruhusu Mungu Baba, usituache tukaaibika, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Wote wanaotuwinda, wote wanaotufuatilia, maana umesema waaibike, wafadhaike wanaofuatilia shari, wanaotufuatia kwa shari yao, kwa damu ya mwana kondoo. Waaibike wasio haki, wanaotuchukia, wanaotuwazia mabaya, kwa damu ya mwana kondoo. Midomo inayotunenea uongo Baba iwe bubu. Hao waliotunenea ubaya, waliosema atakufa lini ili majina yao yapotee, tunafunga vinywa vyao, midomo yao ikawe bubu, wasiweze kunena tena, kwa damu ya mwana kondoo. Utuokoe na mashindano ya maneno yao Yesu, ukatuokoe Baba na mishale yao na uganga wao na uchawi wao. Tunakomboa picha zetu na majina yetu walioyataja huko makaburini, walioyapeleka kwenye madhabahu kwa waganga wa kienyeji. Wewe utengoe mashauri ya watu, unaitia waganga wazimu, mganga yeyote takayepelekewa picha zetu, takayepelekewa majina yetu Baba, ukamtie wazimu Baba, ukamtie wazimu. Majina yetu yakawe majina yako, wakitaja jina letu Yesu Kristo, jina langu likawe jina lako. Nipe jina lako Yesu Kristo, toa jina langu Mungu, toa jina langu Baba. Wakilitaja jina langu, wakipeleka picha yangu Baba, ukadhihirike wewe, ukafunuliwe wewe. Wasinione mimi, mali sio mimi naishi, bali wewe Kristo ndani yangu, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Naiomba hiyo neema, tupe neema ya kuvuka, tupe neema ya kushinda, tupe neema siku ya leo. Utuongoze Mungu, umesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Baba, ongoza hatua zetu, linda watoto wetu na walimu wanaowafundisha, ponya wagonjwa Baba na madaktari wanaowatibia, wamama wajawazito, wape neema kujifungua salama. Hizo kamba za mauti zinaharibiwa, zinavunjwa na kubatilika kwa damu ya Yesu Kristo. Yule mama anajifungua salama na huyo mtoto anazaliwa, ninakataa hicho kifo Baba. Kamba za mauti zinakatika kwa damu ya Yesu. Uharibifu na mauti unatolewa, na mwaga damu ya Yesu kwenye malango ya kila hospitali katika nchi ya Bwana, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na mwaga damu ya Yesu juu ya waliovunjika mifupa yao Baba. Ganga finyanga, rudisha tena kawaida Baba. Waliochoka na kukata tamaa, wainue na wategenyeze kwa damu ya Yesu Kristo, maana wewe ni msaada wao. Karabo shikaramando, katika jina la Yesu ninakusihi Roho Mtakatifu uende nasi Mungu. Ondoa kila ajali na uharibifu katika njia zetu zote. Tupe amani kwenye mitaa yetu, tujalie kuwa salama, tujalie kuwa salama, tujalie kuwa salama, maana wewe peke yako ndiye msaada wetu, kwa utukufu na heshima ya jina lako Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana peke yako ni mwaminifu. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe peke yako unastahili. Siku yetu Bwana tunaiweka mikononi mwako Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu. Yesu alisema msalabani, mkononi mwako Bwana naiweka roho yangu, nami mkononi mwako naiweka roho yangu Kristo, naiweka roho yangu Bwana, naiweka roho yangu Mungu, naiweka roho yangu, naweka watoto wangu mikononi mwako, naiweka ndoa yangu mikononi mwako, namweka mume wangu mikononi mwako, naweka utumishi wangu mikononi mwako, naweka Baba mawazo yangu, akili zangu mikononi mwako. Tuongoze wewe Bwana, maana umesema utadhibitika katika haki, takuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi na pangua, na vuruga kila mikakati na agenda zote za siri, zinavurugwa kwa damu ya Yesu. Mungu, tuangazie nuru ya uso wako Baba, ukatufadhili, ukawe mfadhili wetu mtakatifu
Mtakatifu, ukawe mfadhili wetu jemedari, ukawe mfadhili wetu Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu. Ukatuokoe na kila mtego wa mwindaji, ukatuokoe na kila mtego wa mwindaji, ukatuokoe Baba na wanaotusagia meno, wanaotafuta kuona tukiharibikiwa. Wewe tu ndiye msaada wetu wa karibu, hatuna Mungu wa kumkimbilia bali wewe tu. Mungu mtakatifu, tulinde, tutunze, tutegenyeze, tufiche mbali na mipango yao, tufiche mbali na mitego yao, mashauri yao yabatilike, agenda zao zivurugwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu tupe neema, linda watoto wetu, wafaulu na masomo yao, bariki na uponye vyakula vyao, tunaondoa mauti na uharibifu, fungua akili zao na nafsi zao, waweze kusikia na kuelewa, wafundishwe na kufundishika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya madaktari, kwa ajili ya ulinzi wa nchi, rais wetu na viongozi wake, ajili ya hekima na maarifa. Baba, kawe mtawala wetu, kawe mwamuzi wetu, kawe mtunga sheria wetu, ili tukuone wewe, Mungu wa pekee na wa kweli, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana hakuna Mungu kama wewe. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza vyote ni vya kwako. Tunajidhabihu kwako Roho Mtakatifu, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Naomba roho ya utulivu, naomba roho ya hekima, naomba roho ya ufunuo, naomba roho ya maarifa. Mungu kajidhihirishe Baba, tukakuone kwa utukufu na heshima ya jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mfalme mkuu, tunaomba na huku tukiamini ya kwamba unaenda kutenda. Tunajitenga na kila aina ya mauti na mikono iliyonyoshwa na miguu ya bali mbaya, na watenda mabaya hawatatupata wala kutukaribia sisi na kila kichwa cha kwetu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Amen. Pendo wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kutakia siku njema, na Mungu wa mbinguni akubariki na kukulinda. Amen. Kwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Amen.